Round 1. Does he want living in the ghetto? Does he want Zava Zava Zava? Does he want Luku? Luku for solution out of his trouble. So can you come Round 2. Nilikuwa na dania watu wa university wanakalianga solo set wakisoma. Pure kabisa. Kumbe wanakalia mbao tu kama primary, eh? Wanafinywa matako kama watoto wa primary wadogo wadogo. Leo nasikia poa bana, sijui ni nini. Final round. Are you playing? What type of plane is this? This is plane. Kwa langu ni kwa dogo tu. Kwa nini kina mama inapofikia wakati wa mvua huwa wanatulingia sisi wanaume? Kuna nini? It's finished.